katuo kushukuru kwa minister na watu wake kutoka Minister of Agriculture. List imefanya bidii, tumepata mbolea ambayo sasa tunataka iende kwa farmers. Hii mbolea vile MC Okiru alivyosema tuliongeza kwa sababu farmers wakati tulikuwa tukienda kule nje walikuwa wakisema kwamba governor tuongeza mbolea. Tukiongeza mbolea vyakula hapa Vihiga vitaenda kuwa vingi. Ndiposa sasa wakati ule tulinunua mbolea shilingi milioni 10, katuo tumenunua mbolea ya milioni 30 ambayo tunataka nini farmers wetu waende kupata. Na hii mbolea kilo 50 tunauza kwa shilingi 1,000 50 kilo. And mnajua national government 50 kilos wanauza kwa 1,800. Na haka kengina kadogo kanaitwa kadogo, mbolea hiyo inaitwa kadogo, ni shilingi 200 kamoja ama namna gani? Yes, shilingi 200 kamoja. Na kwa sababu mashamba yetu si makubwa sana, huwa utakuta mkulima hako na kashamba kadogo kama hapa ni eka, atatumia kadogo ili aone kwamba anaye amepata mbolea vile watu wengine wanavyopata. Na nataka niambie watu wetu wa Vihiga kwamba hii mbolea ikienda huko, please usije we mtu ambao uko na mapato mazuri, usije ukanunua mbolea hii yote uweke kwa nyumba yako alafu wewe ndio sasa utakuwa unauzia watu wengine. Hiyo ni mbaya sana, na mimi nataka tulaani hicho kitendo. Yes. Tafadhali please water administrators, wakati mnapoenda kule hii mbolea ikipelekwa huko, muangalie kabisa ni wakina nani hao ambao wananunua hiyo mbolea. Na tena hata kinunua uandike jina lake na kijiji chake. Na ndio tulisema hii mbolea saizi tutakuwa iende mpaka katika sublocations, ndio tunajua kama ni mtu fulani amenunua, tunaandika jina lake chini. Na baadaye tutatuma inspectors waende kuangalia yeye hiyo mbolea alinunua alifanyia nini. So ukinunua mbolea uende kuuzia mtu mwingine, utakuja kuwa kwa shida. Serikali iko na mkono mrefu, serikali inaangalia mahali kokote. So nunua mbolea uitumie vile ulivyo tuelezea kwamba unataka utumie hiyo mbolea. Mbolea tu nini? Vile nimeshaambiwa hapa NBK ambayo ni 10 kilograms tuko na nazo 4,166 magunia. NPK 50 kilos tuko na 450 bags. Mavuno tuko na 4,166 bags. DAP 10 kilos 2,083 bags. DAP 50 kilos 450 bags. Kuna ingine hapa sikio ameandika mavuno 10 kilos. Oh, hiyo ni top grazing. 6,249 bags. Na ingine naitwa CNN CAN 10 kilos 6,249 bags. Ni wakati wa kwanza kabisa sisi kupeana vitu kama hivi. So serikali inajaribu iwezekanavyo isaidie wananchi ili tutoke katika ile hali ya umaskini. All sectorial chairman, kile ministry yako hiyo ambayo kama wewe ni agriculture, wewe ni infrastructure, fanya bidii mpaka tuone kwamba kuna kile kitu ambacho tunazindua. Kile kitu tunazindua. Na nimemwambia account secretary pengine wiki, katika wiki mbili ambazo zijazo, tunataka tuketi secretarial chairman na chief officers na ministers, tuketi mahali fulani tufundishwe vile tukavyofanya kazi sasa vile mwaka huu ambao tunaanza before the budget,
ili tuone kwamba chief officers muambie chairman vile vitu ambayo mnataka kuliko kufanya budget ikienda kule hawa wajui ni kitu gani kiko kwa budget. So hiyo budget let even the secretary chairman on it.